gusa kwanza neno subscribe kabla tujaanza kujifunza jinsi ya kuweka background kama inavyoonekana hapo kwenye chat ya WhatsApp katika video hii. Kwanza kabisa unatakiwa tuingie Google na kuandika forward WhatsApp ambayo inapatikana huko Google Chrome, haipatikani Play Store. Kwa hiyo utaingia Google na kusearch forward WhatsApp, utaitafuta pale, utaandika kama hivyo, afu utaisearch sasa. Kwa utaisubiria kidogo hapo, utaisubiria search. Baada hapo utakuja neno download, unatakiwa udownload sasa. Unaidownload hapo kama hivyo, kama kawaida inavyotakiwa. Utasubiria imalize kudownload. Wakati unasubiri imalize kudownload, unaweza kuja kwenye ile WhatsApp yako ya zamani uka backup message zako, ili ukija kuinstall hapa ya sasa hivi zile message zako zionekane tena. Okay, baada ya kumaliza hapo kudownload, utainstall sasa ile application yetu. Ila kabla ya kuinstall hii, unataka uinstall ile application ya mwanzo ya WhatsApp kama unayo kwenye simu yako ambayo ulikuwa unaitumia mwanzo. Ukimaliza utakuja utafungua WhatsApp yako hapa mpya sasa. Utajaza taarifa zako vile kama kawaida kwenye zinazotakiwa kwenye WhatsApp yako, utaandika namba, kisha utathibitisha hiyo namba yako sasa kama ndio yenyewe. Baada hapo utasubiria wakutumie kodi ili uverify hiyo WhatsApp yako. Unasubiria imalize kuverify, process zile zile tu za kufungua WhatsApp sasa. Kisha utasubiria zimalize zote sasa, process nzima ya kufungua WhatsApp, afu ndo tuone jinsi ya kuweka hiyo background inakuwaje. Gusa vidoti vitatu, kisha forward modes, afu universal. Baada ya universal utagusa colors, utaenda background, utashuka kwenye picha sasa, photos pale. Utakuja utachagua picha unayoitaka, baada hapo utaikubali, afu utatokea neno cancel au setting. Seti wewe utaandika seti. Baada hapo utabaki kuangalia kama imebadilika. Kweli tunaona imebadilika. Kwa hiyo hapo inakuwa tumemaliza kuweka background yetu. Asante kwa kutazama video hii.